Hatimaye mwalimu Abdul Haq Benchika amemaliza kundi B kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi akiwa kinara baada ya timu yake ya Simba kumaliza na pointi 7 ikifuatiwa na Singida Fountain Gate yenye pointi 6 halafu APR wakashika nafasi ya 3 akiwa na pointi 4. Ilikuwa vipi? Ni kwamba hilo limewezekana baada ya kutoka suluhu ya bila katika mechi yao ya mwisho ya kundi hilo dhidi ya APR. Mechi kali, mechi ya kusisimua ambayo ilihusisha mabadiliko kadhaa ya kikosi cha mwalimu Abdul Haq Benchika akiwa na dhamira ya kutoa nafasi kwa wachezaji wake takriban wote kupata nafasi ya kucheza kwenye michuano hii. Lakini pia leo hii alitoa fursa kwa mchezaji kutoka ya klabu ya Chicken Inn, huyu ni Michael Charamba, ambaye naye alipata nafasi ya kucheza walau kwa dakika 45. Ilikuwa ni mechi ya kimbinu, mechi ya kusisimua kutokana namna ilivyochezwa, lakini mwisho wa siku ikaisha kwa suluhu. Mwalimu Abdul Haq Benchika leo hii katika kikosi chake alianza na golikipa Hussein Abel, ambaye alikuwa hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu chini ya utawala wake mwalimu Benchika. Lakini namba 2 alicheza David Kameta Duchu, 3 alicheza Israel Patrick Mwenda, wakati katikati walicheza Kennedy Juma Wilson pamoja na Hussein Kazi, ambaye naye leo hii alipata nafasi ya kwanza. Lakini katika viungo ile ukabaji akitumia mfumo wa 4-2-3-1 alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, lakini alikuwa pamoja na Sadio Kanuti. Kwenye viungo watatu washambuliaji, kulia alikuwa na Jameson Mwanuke, ambaye naye leo hii alipata nafasi ya kuanza kama winga wa kulia. Wakati katikati alikuwepo Sadio Ndibazonkiza, kushoto alikuwepo huyu mchezaji kutoka Zimbabwe, na maanisha Michael Chalamba. Halafu mshambuliaji kinara leo hii alianza Shabani Idi Chilunda. Lakini vipi kuhusu APR chini ya mwalimu wao Foja Christian? Alianza na mfumo wa 4-3-3. Golikipa Nzila nambari 2 alicheza Ndaishimie, wakati nambari 3 alicheza Ishimwe, katikati alikuwepo Banga pamoja na Nshiimana. Halafu katika wale watatu viungo, katikati alikuwepo ni Ibizi, kulia alikuwepo Ruboneka, wakati kushoto alikuwepo Sharaf Shibub, mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba. Alafu katika washambuliaji watatu, katikati alikuwepo na Tabia Mbunyu Mwami, halafu kule kulia alikuwepo Gilbert Mungisha, wakati kushoto alikuwepo Sulel. Ilikuwa namna hii, mfumo wa 4-3-3 dhidi ya 4-2-3-1. Mpaka mapumziko timu hizi zilikuwa kama zikishambuliana kwa zamu, kwa maana kwamba mashuti yote walipiga 5-5, ya kulenga lango ni 2-2, off target ya kwenda nje ya lango ni 3-3, kona zilikuwa 4-4. Unaona ilivyofanana. Lakini umiliki wa mpira Simba walitawala zaidi kwa 52% dhidi ya 48% za APR. Lakini kuna matukio kadhaa ya kukumbukwa zaidi katika kipindi cha kwanza. Kwa mfano, katika dakika ya 7 beki David Kameta Duchu kuna kosa alilifanya kwenye eneo lake, akapitwa. Matokeo yake beki mwenzake, lakini wa upande wa kushoto, nazungumzia Ishimwe Christian, alifanikiwa kuja huku na kwenda kumjaribu Hussein Abel. Lakini kabla hajafika vizuri, Hussein Kazi alikacheza tackling nzuri sana. Hii ilikuwa dakika ya 7. Dakika 25 ikapatikana tena nafasi nyingine. Hii sasa ilikuwa chupu chupu lisababishwa bao na golikipa Hussein Abel. Kuna mpira ulikuwa umetoka upande wa kulia wa APR, nyuma kidogo ya mstari wakati wa uwanja, ukapigwa mrefu mrefu sana kuja huku. Lakini miongoni waliouwai alikuwa ni Christian Shibu, kwa sababu aliuwai Sharaf Shibu. Huyu hapo Sharaf Shibu alikuwa akicheza hapa, alikuwa amefika eneo hili katika lango la Simba. Wakati huu kina Kennedy Juma Wilson walikuwa akikaribia kucheza huo mpira, lakini golikipa Abel naye akaja huku kufuata bila mawasiliano mazuri na Kennedy Juma Wilson. Matokeo yake Shibu akapiga kichwa kizuri ambacho chupu chupu kiingia wavuni katika lango lililokuwa tupu. Bahati kwa Hussein Abel, bahati kwa Simba, mpira huo ulienda kugonga nguzo na kutokuwa bao. Lakini katika dakika 27, ikiwa ni dakika 2 tu baada Hussein Abel kufanya kosa hili, akafanya uokozi usio wa kawaida. Huo sasa ndio limehusisha Christian Ishimwe kwa mara nyingine. Alifika vizuri tu. Makosa yalitokea kwa David Kameta Duchu kwa mara nyingine. Mwanzoni alikuwa hajatulia vizuri, japokuwa baadaye alionyesha kiwango bora sana mpaka kufika mwishoni mwa mechi. Duchu kwenye eneo lake hili akapita Ishimwe,
akapiga shuti zuri, lakini hata hivyo Hussein Abel akafanya hiyo save sio ya kitoto, ilikuwa save haswa kwa sababu mpira ulikuwa ukitambaa kwa chini kulia, wakati matarajio ilikuwa kana kwamba labda atataka ku curve achague engo ya mbali upeleke mbali. Kwa hiyo ilikuwa Ishimwe amefanya uamuzi sahihi, chupu chupu liwe bao, lakini ustadi uimara wa Hussein Abel golini akacheza huo mpira. Hiyo ilikuwa dakika 27. Lakini kipindi cha pili kuna tukio lingine dakika 57. Hussein Abel alifanya kitu kingine, tunasema ile ni magical save 1v1 akiwa na mtu mmoja, lakini nyuma yule mtu mmoja wa APR kulikuwa na mtu mwingine tena anayeweza kutumia nafasi na kufunga. Lakini kimaajabu kabisa Hussein Abel alicheza bonge la save ambalo hakika hili ilikuwa ni fursa ya wazi ya APR kufunga bao. Lakini Simba nao walikosa nafasi kadhaa, baadhi zilimwangukia Jabaleke, alikuwa ameingia kipindi cha pili kama alivyoingia Onana, kama alivyoingia pamoja na Moses Piri, kama alivyoingia Shemalon Fondo kuelekea mwishoni mwa mechi wakati alipotoka Sadio Kanuti. Wakati huu waliotoka walikuwa ni pamoja na Jimson Mwanuke, walitoka Shabadindi Chilunda, ni miongoni mwa waliotoka pamoja na huyu kiungo wa kimataifa kutoka Zimbabwe, nazungumzia Michael Chalaba. Kipindi cha pili Simba walicharuka zaidi. Mabadiliko waliyofanya kwa wachezaji waliotoka kuwataja yaliwanufaisha zaidi Simba, kwa sababu umiliki wa mpira mwisho wa mechi kwa ujumla ikawa Simba 54% dhidi ya 46% za APR. Hiyo itoshi, Simba wakapiga mashuti zaidi. Ndiyo, kutoka matano waliopiga kipindi cha kwanza wakaongeza akafika mpaka 11. Yaani kipindi cha pili wakaongeza mashuti 6. Lakini mashuti ya kulenga lango kutoka mawili sasa yakafika mpaka mashuti 3. Yes. Kwa lugha nyingine, kipindi cha pili walipiga shuti moja la kulenga lango, ingawa mashuti ya kujaribu, yani mashuti kujaribu ile attempts zilikuwa nyingi zaidi kama nilivyotoka kueleza. Mashuti ya ziada 6 kipindi cha pili, lakini moja tu ililenga lango. Lakini kwa APR baada ya kupiga mashuti 5 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walipiga mashuti 3 tu. Lakini katika hayo 3 walipiga kipindi cha pili, mawili yalilenga lango. Kwa hiyo mwisho wa siku APR walipiga mashuti 4 ya kulenga lango, Simba mashuti 3. Lakini umiliki wa mpira Simba 54% dhidi ya 46% za APR. Kona wote walipiga kona 6-6. Kipindi cha kwanza ilikuwa kona 4-4, kipindi cha pili maana yake ni kwamba wote walipata kona 2-2 katika kona 6-6. Lakini kwa ujumla Simba walimiliki zaidi mpira kipindi cha pili baada ya mabadiliko waliyofanya. Hata hivyo APR chini ya mwalimu wao Froja Christian walicheza kimbinu sana. Kivipi? Ni kwa sababu unaona mashuti ya kulenga lango yalikuwa mengi ya APR. Wao walikuwa kikaa nyuma zaidi. Akina Ishimwe, akina kina Banga na wenzao kina Ndaishimie walikuwa nyuma zaidi wakisubiri mpira kushtukiza. Walipoipata walipiga kaunta za hatari. Ndiyo, tena hatari zaidi kama ambayo dakika 57 aliocheza Hussein Abel vizuri sana. Lakini Simba pia walikuwa na fursa ya kufunga, ikiwamo hiyo aliyopoteza mojawapo, alipoteza Jabaleke. Mpira mzuri ulimfikia akiwa yeye na golikipa, lakini na kichwa aliruka akiwa huru. Bahati mbaya sana kwake alipiga straight ikienda kwa kipa, ingawa kulikuwa na penalty claim kwamba mpira ulikuwa umemgusa mkononi mmoja kati ya mabeki wa APR. Mwisho wa siku mechi ikaisha bila kwa suluhu iliyostahili kulingana na namna walivyoshambuliana wote wawili. Habari njema kwa Simba ni juu ya kuendelea kuimarika kwa baadhi ya wachezaji wao. Yes, Jose Luis Mixon baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mechi iliyopita na kufunga bao, leo hii pia alipoingia alionyesha kiwango kizuri ingawa hakufunga bao. Na ingawa walikutana na ukuta imara wa APR ambao kuna wakati walikuwa na wachezaji mpaka 9. Tunasema 9 players behind the ball. Walikuwa mpaka wachezaji 9 nyuma wakisubiri Simba waje. Simba wakawa kigongeana, wao wakiunasa, wanapiga ndefu. Halafu wanaunga tela viberenge. Mwisho wa siku mbinu hizi tofauti ndizo zifanya mechi changamke zaidi na kuisha kwa suluhu hiyo iliyostahili. Pongezi pia kwa mwalimu Abdul Haki Benchika kwa ujasiri wake wa kutoa fursa kwa wachezaji wengi zaidi kupata nafasi ya kucheza na hatimaye kuonyesha vipaji vyao, ili mwisho wa siku management yeye mwenyewe wakiwa wanafanya maamuzi juu ya hatima ya wachezaji wao iwe ni kwa uwazi na fair, tunasema ndio kwa uungwana zaidi, lakini pia kumpa nafasi ya kujua mchezaji gani na upungufu gani ili wamuimarishe kwa manufaa ya Simba na yeye mwenyewe katika ajira yake. Ndio, kwa sababu kocha timu ikifanya vizuri anajihakikishia ajira, ikifanya vibaya
timu kubwa kama Simba haiwezi kuvumilia. Lakini mwisho wa siku Simba wamaliza kileleni na point 7 na hivyo wamejipunguzia kidogo mzigo kwa sababu sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Jamhuri kutoka Pemba. Ndio. Na baada hapo tutajua kinachoendelea. Lakini Singida Fountain Gate watacheza na Azam katika hatua inayofuata, wakati Yanga watacheza na hawa APR ambao wamemaliza suluhu dhidi ya Simba katika mechi ya leo. Hakika ilikuwa ni mechi ya kuvutia na ilitendea haki michuano hii ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu timu zote mbili zilipanga wachezaji wao karibu tunasema ni nyota. Hata mwalimu Froja Christian dakika 73 alimuingiza mshambuliaji wake wanemtegemea kwa kupachika mabao hivi sasa, Victor. Ndio, Victor katika ligi kuu ya Rwanda na mabao 12. Aliingia dakika 73 alipotoka huyu Mbonyo ambaye ndo alikuwa mshambuliaji kinara. Mwisho wa siku bila. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, Ramadhani Mbwaduke, almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye.